Washere, Washere, Wakuka, Washere, Washere, Lugendo mama, Lugendo lwanya saye, Lugendo mama, Lugendo lomikulu, Lugendo mama, Lugendo lwanya saye. Siku ya leo mmeishiwa. Wapi vigelegele ya bibi yetu harufu jamani? Are you ready? Okay. Sasa jaribu. Tunataka twende round. Tunatengeneza sako hapa. Twende. Hey. Tunaenda jamani. Hata baba ata dance. Hey. Mitambo vizuri DJ. Twende. Twende. Nataka kuona wamama jameni, kama hauna wivu unaingia pale na unapiga vigelegele jameni. Hey. Kuja. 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 Hey. Mapeka. Mapeka. Hey. Waje kututesa. Twende. Hey! What did you do? No, no!
Sile, usiogope. Sile, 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 sile. Wapi vigelegele jameni we? Siwasiki. Pende. Pende. Kanisa, kwaya, wageni wetu kutoka Baringo na wageni kutoka hapa Bunyore na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi nina furaha siku ya leo kuona siku ya mtoto yangu Gloria iking'aa hivi. Namrudishia Mungu shukrani kwa siku ya leo. Gloria ni mtoto wangu. Si mnaona nimewapatia msichana mrembo kabisa. Nashukuru Mungu kwa kunipea kijana katika hii boma. Mimi nakuwa na kijana mmoja. Sasa hesabu yangu imeongezeka. Nimepata kijana wa pili. Nashukuru Mungu sana. Naona hesabu yangu inaenda vizuri. Sasa mimi kama mama lazima nifurahie. Kwa wakeni wetu wote kutoka Baringo, Bunyore na Mchamboni, siku ya leo ni siku kuu. Kwa hivyo nasema Mungu ni mwema, ametujalia kutupea watoto wawili, amefanya tumekusanyika hapa siku imeng'aa hivi. Nyinyi wote mkuwe na afya na maisha yenu ikuwe mema, juu umekuja peupe watu wamekuona. Shukrani sana, karibuni nyumbani. Kuna neno nitampa ambayo inaitwa Bernard na msichana wangu Gloria. Katika maisha kuna mangumu inakuja katika ndoa. Mtu asikwambie vile tunakaa hivi tunacheka, itafikanga mahali kila mahali inakuwa mteremko. Kila mahali nyingine itafikanga inakuwa mlima kidogo. Na inapokuwa mlima inatakana mkae chini kwa mesa moja, mkubali kushauriana kama nyumba moja mke na mume. Mkikaa hivyo mtaona maisha ya ndoa sio maisha mangumu.
this gathering that is before you. And even thank you, God, for the blessing of the cake that is before us. Ask the Lord before we partake it, that you may bless it and bless us through it. And in Jesus' name, I do pray, trusting and believing. Amen. Amen. Vemos así, Wangoy, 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 vemos
Dala go joy, sera jundo.